Umefurahi kuona kiongozi wetu? Yes. Si yeye ni kusema na kutenda? Yes. Si alisema basi itakuja? Yes. Amelete mwenyewe hajalete? Yes. Amelete mwenyewe hajaleta? Yes. Sisi zote kazi yetu ni kumsaidia rais wetu ndio apange mikakati ya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Na hasa tunajivunia hapa katika kaunti hii yetu ya Meru, rais anaendelea kututembelea tukiwa tunampenda.